Hakuna mtu ambaye ametokelezea tuongeleshe. Tunakaa hapa tu kama mabubu tu. Lakini tunangoja hapa sisi kama wafanyikazi tuone vile watatusaidia. Na tuwezi toka hapa kabla mkubwa wetu mmoja hajajitokeza tu ajue shida yetu vile ilivyo. Tunadai kulipwa mshahara wetu mpya na arrears na kila kitu ambayo inatustahili. Maana hatukuja hapa kwa kusudi eti hatujui chenye kimetuleta hapa. Tuna shida kweli. Tumeshida na sisi ni wafumilivu sana. Haujawahi ona tumesababisha kasia hapa Nairobi wakati tumepata shida kama hii. Na sasa tulitarajia vile tuko na serikali mpya tutapata usaidizi. Na tutatolewa kwenye ile hukumu tulikuwa nayo hapo mbeleni, maana tulikuwa kama watumwa. Wakupataga mshahara tarehe 15, tarehe 20, tarehe nini? Ni kwa nini na wengine wanalipo kutoka tarehe 5? Hata sisi hatupati watoto wetu tunawagoja waende shule. Hakuna shule, hakuna nini. What are we supposed to do? Hii faino ni pesa gani ndio natoa? Na bado ni mingi zaidi ya hiyo. Yeah.